Kazi mpya, mali mpya kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, Jumapili ya leo ya tarehe 11 na kuletea mzigo wapa, mzigo mkali kabisa, nyumba yenye muonekano ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 35 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 35 pesa za Kitanzania, nyumba kali, nyumba yenye muonekano. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 35, inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Nyumba hii inapatikana Ilala. Ilala gani? Ni maeneo ya Msongola ndipo inapopatikana hii nyumba. Ninaposema Ilala, Ilala ni wilaya, lakini mahara kitongoji ni Msongola, ambayo iko opposite na Mbande, opposite na Msongola, opposite na maeneo ambayo yanajulikana kama mwanzo wa lami, ndipo napopatikana nyumba hapa. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Nyumba kali, nyumba kama unavyoona mdau wangu. Tunaanza nje kisha baadaye tunaelekea ndani kama kawaida yetu. Yes, nyumba ndio hapo bwana. Nyumba kama unavyoona, si mwingine leo na nguruma hapa ni dalali wako Hakwea, Hakwea katika mitandao ya kijamii pale TikTok, pale Facebook, pale YouTube, pale Instagram. Si mwingine ni dalali wako Hakwea, Hakwea, ambaye anakuletea mali mpya kabisa kwa mara nyingine kabisa. Kama unavyoona mzigo wapo bwana, mzigo mkali kabisa, mzigo wenye mazingira mazuri. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master bedroom, ina jiko, ina store. Nafasi yake unaweza kulaza gari zisizopungua gari 4. Kiwanja chake ni squatter area, kina square meter zisizopungua square meter 500. Nyumba hii inapatikana Msongola, wilaya ya Ilala, kama unavyoona mdau wangu. Nyumba hiyo hapo hiyo. Twende tukazunguke pande nyingine ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Yes, hayo ndo mazingira kama unavyoona, na kuongesha upande baada ya upande, upande kwa upande, upande kwa upande. Yes, dalali wako Hakwea, Hakwea anapatikana pale Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Kuna account mbili, TikTok account mbili, Instagram account mbili. Nyumba hapa, nyumba kisasa kabisa ni bwana, inauzwa shilingi milioni 35 pesa za Tanzania. Nyumba mpya kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri kabisa, mwenye ana shida zake binafsi mpaka ameamua kuuza. Wahi mapema, wahi mzigo hapa. Cha msingi ni kupiga simu tu 0713 96 62 96 0765 50 70 40, 0737 61 43 71, 0787 61, kama unavyoona nyumba hiyo hapa, nyumba kali kabisa mdau wangu. Tuanze tu pande mwingine ukapata kuona mazingira jinsi yalivyo. Mazingira yake ndio kwa hivi bana, kama unavyoona. 0787 96 62 96, 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Nyumba hapa, nyumba kali kabisa mdau wangu, inauzwa milioni 35 tu. Dalali wako Hakwea, Hakwea na kuletea mzigo si wa kukosa. Hii nyumba bana inapatikana wilaya ya Ilala, Msongola ndipo inapopatikana hii nyumba. Wilaya Ilala, kitongoji Msongola. Wilaya ya Ilala, kitongoji Msongola. Jiji la Dar es Salaam ndipo inapopatikana hii nyumba. Kwa thamani ya shilingi milioni 35 tu. Yes, tuanze tu ndani ukapata kuona mdao mjengo, jinsi mjengo ulivyo. Tuanze tu ndani, tuambatane moja kwa moja ukapata kuona mazingira alivyo kwa ndani. Yes, haya ndo mazingira yake ndani kama anavyoonekana. Niko ndani ya fence humu mdao wangu. Nyumba yetu kali kabisa hii hapa, sio ya kuikosa. Nyumba bana itakuwa milioni 35 pesa za Kitanzania. Njoo kague nyumba. Njoo kutane na dalali wako Hakwea, Hakwea, kulete kwenye nyumba, kulete kwenye mjengo. Ukutane na mwenye mali, mfanye mazungumzo, mfanye biashara. Kumbuka nyumba kama unavyoiona, mazungumzo mezani. Bajeti yake ni milioni 35, mazungumzo mezani. Achana na madalali bla bla, hii nyumba iko mikononi mwangu. Iko mikononi mwa dalali Hakwea, Hakwea.
Nyumba safi kabisa ni hapa mda wangu. Nyumba kwa mikononi mwa dalali Hakoya Hakoya. Nyumba kari kabisa hii. So ya kuiacha mda wangu. Milioni 35 pesa za Tanzania. Tunazunguka kisha baadaye tunaingia ndani. Huu ni mlango wa wani. Kama unavyoona mlango wa wani wapo. Nimetokea kule. Kuja mazingira kama unavyoona. Hapa ni hii ni geti ya nje kama unavyoona. Geti ndogo ya wani ya kwa ajili ya kutoka nje. Mazingira yapo hivi. Nazunguka wani hapa. Baadaye kisha naelekea ndani. Njoo chukua nyumba, nyumba kali kabisa hii hapa mda wangu. Le pale ni geti la kutokea nje na la kuingilia ndani, geti kubwa. Hapa hii tuanze tu ndani sasa ukapata kuona mazingira vizuri jinsi yalivyo. Hapa ni kuzangu sitting room. Sitting room hapa safi kabisa, dining yake hapa, dining ya kutosha. Kama unavyoona mda wangu. Mazingira mazuri kabisa, nyumba imekamilika, unaingia unalala tu. Iko hivi. Nikuja hapa mazingira hapa. Mazingira safi kabisa mda wangu. Nyumba unalipia, unaingia unalala tu. Shilingi milioni 35. Pesa za Tanzania. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, chumba kikubwa tu kabisa chenye muonekano mzuri, mafeni mpaka juu. Hii ni wilaya ya Ilala bana, kitongoji Msongola ndipo inapopatikana hii nyumba. Kama unavyoona mda wangu. Hii hapa ni store. Kama unavyoona mda wangu. Chapo ni chumba, chumba moja. Kama inavyoonekana chumba mbili. Chumba tatu. Hichi hapa ni choo. Hichi hapa ni choo cha public mda wangu. Kama unavyoona choo cha public. Kwenye vyumba vingine utashindwa kuingia kwa sababu kuna mazingira ya watu wanaishi. Tumeangalia chumba chetu kimoja tu, ila master yake pia ni kubwa sana. Cha msingi ni kuja kuikagua nyumba, tufanye biashara mda wangu. Nyumba kali sana, sio kuiacha. Nyumba kali kabisa, sio nyumba kuiacha mda wangu. Na imani mtakuwa mmenielewa dau zangu. Mjengo wetu mkali wapo, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Dalali wako Hakoya Hakoya kwa mara ya kwanza anaingiza mjengo sokoni wapo. Cha msingi ni kunipigia simu ukutane na mimi uje kukagua nyumba. Bei ya nyumba shilingi milioni 35 pesa za Tanzania. Mazungumzo kiduchu sana mezani. Na ngoja nini? Njoo pambanie nyumba hapa mda wangu. One love, napenda sana. Mungu awabariki. Chana mwema, jioni njema.